We as Junemus, we listen, we are honest, and we do what is right. Leo tuko na homework construction. Kujionea ile homework tunafanya kupitia Junemus construction company. Sasa wacha tuwaonyeshe jinsi balcony huwa inatengenezwa. Twendeni. Tuna level hosepipe. Tunachukua measurement like 1 meter or 1000 millimeters. We mark and then tunachukua level. Is it okay? Then we give a level. Tuna transfer a level from this point to the other point. Ile side nyingine ndio tuweke kamba itupatie line ya juu. Sawa? Mambo ya level tumemaliza. Tunaingia sasa kwa form. Tutaanza na bottoms. Prepare bottom yenye itaingia kwa straightness ya hiyo beam ya kubeba hiyo balcony. Hiyo bottom weka bottoms, lazima iwekwe level, tujue level inafaa ikuwe wapi. How to fix a bottom a balcony. Kwanza ana seti msumari yake, naona na setting ya msumari yake venye ndio, so ikiwa ready anaigonga vizuri. So ukiona anagonga iko level, you have to confirm kama hiyo level iko sawa. Kama iko sawa, tu transfer hiyo level ya pale tulieka tuleta hapa mwisho, tuone kama iko sawa. Okay, iko sawa? Sawa. Good. Mnaona tunaweka kamba ya kuleta straightness ya bottom yetu, angalau ikuwe kitu sawa. Sawa. Boy tulete kidogo. Hapo iko sawa. So tunagonga vizuri ishike. Na pia tumeweka support ya kuikindia hii smoke. Hauli. Okay. So now bottom yetu iko firm. You see? Tunaendelea vizuri. So tunachukua measurement ya sides, tumemaliza na bottom. Ndio tukitengeneza sides, tunajua tunatengeneza side ya wapi. Kwa tunaweka measurement kwa hizo sides zetu, ndio tutengeneze ile yenye na fit mahali penye tumepima. Ndio kitu ikuwe itoke ikiwa sawa. Hiyo ndio jinsi ya kutengeneza side. Tumechukua measurements. Sasa sasa hii ni kutengeneza side. Kuunganisha side. Kwa sawa. kabisa. Sawa.
measurement ya balcony kutoka kwa main wall venye balcony itakuwa size ya 1200 mm. Hiyo ni 4 feet. Ndio in case mbao yake ni refu inakuwa measurement exact. So tunapima ile measurement ya size ya balcony 4 feet. That's the measurement 1200 mm. Iweke square vizuri ya size ya balcony. Hiyo side ndogo yenye inaingia kwa bottom. Nimeshaiweka square, unaona. Iko sawa, iko complete ikiwa hivyo. Side moja ya balcony, side zetu zimekuwa tayari. Tunataka kusifix sasa, zikuwe fixed. Unaona sasa, mwanzo tukianza tuliweka hose pipe level, tukaweka kamba, na ndio tunatoa measurement kutoka kwa kamba mpaka kwa top ya side, je tupatie lineup ya side yetu inafika wapi. Size ya side yetu inaenda ni 1170 1.27 1270 1.27 mm. Hiyo ni meters. Iko sawa. So to fix side yetu, aneka gauge. Anaiongeza msumari ikae firm kwa kitu sawa. Ya size ya balcony fix ingia vizuri, flash vizuri na ile ingine. So tunafix hii side nyingine ya hii bottom ya chini. Hii itasaidia kuweka kamba hapo juu, tuletee zile choices kwa line. Iko sawa, iko level. Weka kamba. Weka kamba.
kutoka kwa hii side ya A to side B. Ile bottom ya kwanza kamba inaelekea kwa bottom inatupatia line ya Jesus. Kila kitu iko in level. Iko sawa. Hizo choices kwa level kwa sawa. So that kiweka casting ya concrete yetu inafaa ikuwe level. Balcony. Top ya balcony.